Bob Marley Cherio Cherio Baby Conkala Kutu He Nimewa Mr. Bomb Niapie Niwa Lahi Video Kutoa Ni Noma Noma Nimegia Nagine Mpia Mpia He Kueda Kwa Neiba Unekewa Chai Kakobe Kidogo Ndiyo Iyo Ata Niriibeba I Grasi Ya Kwetu Nia Kwa Neiba Ananiekea kachai kadogo na tu madamu anajua na kunywa ile glass kubwa. Kikombe si glass ya plastic kikombe kubwa. Eh? Alafu hapo tunaenda kwa neba morning tunaekewa chai aka. Aka ka glass kadogo hata nilikabeba. Aka ndio niliekewa chai nilikunywa mara moja ikaisha. Hata hii kufika hapa hata ikuteremuka. Ilisia kwa mdomo. Imagine. Hivi ni aje, kachai kadogo. Na nilitoka kusikuwa nimekula hata kakitu, hata kadogo sikuwa nimekula. Nasema tu kwa sababu tunedaka kukula kwa neighbor sometimes. Leo food ni nyingi. Alafu naretua na biskuti tatu, tu biskuti tudoge tudonyere. Aha. Na sikuwa nimeuma kakitu, nilikuwa nimejuliza kama negejua akini kasida na jaha. Iki kobe hata ni kama ya agarieni yaki. Sai, na nile strong tea, turugi. Unakunya hata ni kama maji tu, hata ikifika kwa tubo ilisea mdomoni na biskuti tatu zile doho. Na sikuwa nimeuma kakitu hata kadoho waki. Oi kai mugu moja, hata nilibeba glasi ya wenyewe, nilibeba. Hii, nilibeba, nikayeka kwa mfuko. Eh, hey, batauliza glasi kwa wapi na anaripa.